again, King's Highway Baptist Church, Mtwapa. Tena King's Highway Baptist Church, Mtwapa. I greet you in the name of Jesus Christ. Na wasalimia katika jina la Yesu Kristo. I come to you today with a prophetic message from the Lord. Ninakuja kwenyu na ujumbe wa kinabii kutoka kwa Bwana leo. Sometimes I fear saying that I operate in the prophetic office. Nyakati nyingine mimi huokoba sana kusema ya kwamba ninafanya kazi katika ofisi ya kinabii. An apostolic and a prophetic office. Ofisi ya mtume na ofisi ya kinabii. It is because this has been misunderstood by so many people. Ni kwa sababu hii imekosa kueleweka vyema na watu wengi. And because the church has been infiltrated by demonic powers posing contrary to the power of God. Kwa sababu kanisa imechazwa na nguvu za kipepo ambazo zinafanya kazi ambayo imekuwa kinyume na kazi ya Mungu. There are many people calling themselves prophets. Kuna watu wengi wanajiita wao ni manabii. There are many people calling themselves apostles. Kuna wengine wengi wanajiita mitume. While they have not been put in that office by the owner of the church, who is Jesus Christ himself. Hela wao wajawekwa katika ile ofisi na mwenyewe ambayo ni Yesu Kristo. Therefore, when the disciples went to Jesus, hata hivyo wanafunzi walipoenda kwa Yesu, and said, "What shall we do about all of this that has grown together with the good crop?" Na wao wakasema kwamba tuifanyie nini hii ambayo imekuwa pamoja na ile mmea mizuri. And Jesus responded, "Let them grow together." Na Yesu akamwambia kwamba waje zikaendelee kukua pamoja. The owner of the farm. Yeye mwenyewe wa shamba. Is the only one who has the authority. Tu aliye na mamlaka. To pluck the bad plants and remain with the good crop. Kung'oa ile mimea ambayo ni mbaya na aweza kubaki na mimea ambayo ni mizuri. The time has come, my friends. Nyakati zimefika rafiki zangu. When you must work out your salvation as an individual. Ya kwamba ukafanyizie wokovu wako wewe mwenyewe kibinafsi. Because it is no longer business as usual. Kwa sababu biashara si vile kawaida. We are in the season when many have come in the name of Christ. Tuko katika majira ambayo wengi wamekuja katika jina la Kristo. How then shall you know them? Wewe utawajua vipi? You shall know them by their fruits. Utawajua kwa matunda yao. These are seasons when you need to ask God for the spirit of discernment. Hii ni nyakati ambapo lazima ulize Mungu roho ya kutambua ama kujua. These are seasons when you need to ask the Holy Spirit to guide you. Haya ni majira ambayo unahitaji Roho Mtakatifu akakuongoze. And these are seasons when you need to stand as an individual. Na haya ndio majira ambayo lazima usimame wewe kibinafsi. Anyway, that's not my message. Hata hivyo hiyo si ujumbe wangu. I just God put it in my heart to speak it now. Mungu aliweka tu ndani ya moyo wangu ili ya kwamba nikaweza kunena pia. But I come today with good news. Na nimekuja leo na habari njema. That we are in a season of remembrance. That is what God told me this week. Ya kwamba tuko katika majira ya kukumbukwa. Hiyo ndio Mungu aliniambia juma hili. The scripture in the book of Deuteronomy chapter 8 and verse 2. Katika kumbukumbu la Torati mlango ni wa 8 mstari wa 2. Deuteronomy 8:2. Kumbukumbu la Torati 8 mstari ni wa 2. Are you going to read for us? Yeah. And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness, to humble thee, to prove thee, to know what was in thy heart, whether thou would keep his commandment or not. Swahili, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyo kuongoza miaka hii 40 katika changwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
This message was to the children of Israel. Ujumbe huu ulikuwa kwa ajili ya watoto ambao walikuwa na wakati huo. We know the story of how God delivered them from captivity. Tunaelewa hadithi yote jinsi Mungu aliwatoa kutoka kwa mateso. And how God walked with them along the journey towards the promised land. Na vile Mungu alitembea na wao katika changwa mpaka hata nchi ya ahadi. This journey of the Israel was very unique. Safari hii ya watoto wa Israeli ilikuwa ya kipekee. It is likened to our journey here on earth. Imefananishwa na safari yetu hapa duniani. We are on a journey. Sisi tuko katika safari. Just like the children of Israel were on a journey. Sisi bila wana wa Israeli walikuwa katika safari ni. And when they were moving along, trusting God's faithfulness along the way, na walipokuwa wanaendelea na safari wakiwa wamemwamini Mungu kwa uaminifu, there are times when they would get tired. Kuna nyakati ambazo wangechoka. Sometimes things were too difficult for them. Nyakati zingine mambo ilikuwa ni magumu sana kwao. One time they had no food. Nyakati moja walikuwa hawana chakula. And it was terrible. Na ilikuwa they went to Moses. Na wakaenda kwa Musa. And when they went to Moses, walipoenda kwa Musa, and Moses went to God, na Musa akaenda kwa Mungu, God provided heavenly food called manna. Mungu akatoa ile chakula ambayo inaitwa manna. When they had no food, God provided. Wakati ambapo hawakuwa na chakula, Mungu alipeana. At one time they had no water, God provided. Hata wakati mmoja walikuwa hawana maji, Mungu akatoa maji. So God was the provider and the protector of Israel. Kwa hivyo Mungu alikuwa ni mtoshelezi jasi na ulinzi wa Israeli. At some point life would be very comfortable for them. Wakati mwingine maisha ingekuwa sawa kwao. They would be welcomed by people, by strangers along the way as they were walking. Wangekaribishwa na watu ambao hawajui barabarani wanapotembea. And they would get comfortable and they would forget that they are on a journey. Na wao wangejisahau kwamba wamefika na wakasahau ya kwamba wako safarini. Sometimes they would begin to imitate and begin to worship the gods of the land where they were. Nyakati zingine wangehika wakaanza kuabudu miungu ya ile nchi ambayo walikuwa wako. And in those times, na nyakati hizo, God would raise that nation to become an enemy to the children of Israel. Mungu angeinua hilo taifa likuwa adui ya wana wa Israeli. They would be beaten right, left and center and they would run back to their God and remember their covenant. Wangepikwa pande zote katikati na wangerudi kwa Mungu ili wakakumbuke agano la Mungu. And then they would remember that they were on a journey with God. Na wao wangekumbuka kwamba wako katika safari na Mungu. And then life continues. Na pia maisha inaendelea. It is likened to our life here on earth. Imefananishwa na maisha yetu hapa duniani. There are times that we forget. Kuna nyakati ambapo tunasahau. That we have been called with a holy and a high calling. Ya kwamba tumeitwa na Mungu mtakatifu. That we are children of God. Ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. That we have been taken out of the darkness and be put into the light. Ya kwamba tumetolewa katika kiza na tumeingizwa katika mwanga. We are meant to live a righteous life. Tumeundwa ili tukaishi maisha ya haki. That our bodies are the temple of the Holy Spirit. Ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. That we have been set apart for righteousness. Ya kwamba tumetengwa kwa ajili ya kuwa wenye haki. And when we forget, na tunaposahau hiyo, God causes enemies to rise up. Mungu sababisha adui zetu wainuke. The enemy may rise up in form of a disease. Yeye adui anaweza kuinuka katika mfumo wa magonjwa. The enemy may rise up in form of a challenge or a problem that stands before you. Adui anaweza kuinuka katika changamoto ama chochote. And that reminds you that you are a child of the kingdom. Na hiyo inakukumbuka kwamba wewe ni mtoto wa mfalme. And then you go back to God. Na wewe unarudi kwa Mungu. And God's mercies are new every morning. Na rehema za Mungu kila asubuhi. Rehema zake ni za milele, we sang this morning. Tunapoimba hata asubuhi ya leo kwamba He welcomes you back. Yeye anakukaribisha. He cleans you up. Anakusafisha. And he sets you up on the right path again. Na anakuweka katika ile njia iliyo sawa. Appreciate Jesus this morning. Tumshukuru Yesu kwa makofi. I don't know about you. Sijui kuhusu wewe. But I stand before you today. Lakini nasimama mbele yako leo. Not as a holy of holy persons. Si ya kwamba kama mtakatifu mtakatifu mtu. I don't stand before you as a perfect human being. Nasimama mbele yako kama binadamu aliye sawa. I stand before you as a vessel. Ninasimama tu mbele yenu kama chombo. That has fallen many times. Ambacho kimeanguka mara nyingi. That has messed up many times. Ambapo kimeharibika kila mara nyingi. And yet when I fell. Na nilipoanguka God was not ashamed of
me. When I cried to my God, He heard my cry. He heard my cry. He rescued me. He put me up on a high ground. And He set me up on the path again. So I am a servant of God who has fallen many times. But many times have I risen up. And I continue walking with God. This is our prayer of faith. Speak to God and tell Him that God. Church and speak to God. If you have fallen and you are so low, there is a grace to remember today. God is willing to remember you. Mungu ako tayari kukukumbuka. If you only cry to Him. Ikiwa tutamlilia yeye. And tell Him, God remember you. Na umwambie kwamba Bwana nikumbuke. God remember me. Bwana nikumbuke. Do not leave me to die here. Usiniache nikakufe mahali hapa. Do not leave my enemies to celebrate over me. Usiache maadui zangu washerekee. Do not allow me to be destroyed. Usiniruhusu Bwana niharibiwe. Remember me today. Nikumbuke Bwana. Remember me today. Remember me today. Nikumbuke Bwana. Nikumbuke. Bwana u ninue kwa imani. God has heard you. Mungu amekusikia. And today na leo is the day of your remembrance. Ni siku yako ya kukumbukwa. Appreciate God with a hand. Hebu tumshukuru Bwana kwa makofi yaliyo mazuri. The word of God in Genesis chapter 8 verse 1. Neno la Mungu katika Mwanzo 8 mstari wa kwanza. Talks about a man who was remembered by God. Inaongelea kuhusu mtu mmoja ambaye alikumbukwa na Mungu. There came a time when the world became so sinful. Kuna nyakati ambapo ulimwengu ulifika mahali ukajawa na dhambi. And people sinned against God. Watu wakatenda dhambi mbele za Mungu. Pastor Matthew, do you want to read for us? Genesis chapter 8 and verse 1. Genesis chapter number 8 verse 1. And God remembered Noah and every living thing and all the cattle that was with him in the ark. And God made wind to pass over the earth and the water assuaged. Na Mungu akakumbuka Nuhu na kila kilicho hai. Na wanyama wote walikuwemo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya inchi, maji yakapungua. Blessed be the name of the Lord. Neno la Bwana. This was a season and a time.
Ilikuwa ni nyakati na wakati. When God got angry with mankind. Wakati ambapo Mungu alikasirishwa sana na mwanadamu. Because their sins had reached before God. Maana dhambi zao zilikuwa zimefika mbele ya Mungu. And God decided to destroy the whole world with floods. Na Mungu akaamua kuharibu ulimwengu wote kwa karika. But he found one righteous and one obedient man. Lakini akapata mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwenye haki ambao ni mtiifu. And his name was Noah. Na jina lake alikuwa anaitwa Nuhu. And God rescued Noah with his family. Na yeye Mungu akamwokoa Nuhu pamoja na jamii yake. And he was told, God himself ordered two animals to enter the ark that Noah had built in obedience to God. Akaamrisha kwamba kaingiza wanyama wawiliwili katika ile safina ambayo yale Nuhu alikuwa ameujenga. As I speak about that, God, the Holy Spirit is telling me something. Ninapoongelea kuhusu hiyo, Roho Mtakatifu wa Bwana ananizungumzia kuhusu kitu fulani. Sometimes when you walk in obedience to God. Nyakati nyingine unapotembea katika utiifu katika Mungu. People will not understand you. Watu hawatakuelewa. People will misunderstand you. Watu watakosa kukuelewa. People will think you are crazy. Watu watafikiria wewe ni kichaa. Because there are opportunities all around out there. Maana kuna nafasi na fursa huko nje huko. How can you, a young, handsome, beautiful person, decide to remain in the church? Je, itakuwaje wewe kijana ambaye ni mtanashati, msichana ambao ni mrembo, utakubali kubakia kanisani? What will you benefit? Je, utafaidika na nini? People do not see any benefit in the church. Watu hawaoni faida yoyote kanisani. We are living in a season when the devil has decided to make the church look like a laughing stock. Tuko katika majira ambayo shetani amefanya kanisa likae kama kitu ya kuchekelea. I have seen people making a mockery of the church. Nimeweza kuona watu wakiwa wanafanya kanisa kiwa kitu cha kuchekelea. I have seen people making a mockery of the word of God. Nimeona watu wakidhaki neno la Mungu. It is all over TikTok and social media. Iko kila mahali katika TikTok na katika mitandao ya kijamii. People no longer have the fear of God. Watu hawana ile hofu ya Mungu. This is what I hear the Lord saying. Hii ndio nasikia Bwana akisema. That a season is coming. Ya kwamba majira inakuja. When God's wrath is about to pour. Ambao kadhabu ya Mungu itamwakika. And everything that is joking with the church that was bought by the blood of Jesus will be destroyed. Na kila chochote ambacho kuibaki kanisa la Kristo ambalo lilijengwa kwa damu ya kika wa Yesu Kristo msalabani. But I have good news for you. Lakini niko na habari njema kwenu. The just shall live by faith. Kanisa litaishi kwa imani. The righteous shall be preserved. Wenye haki watalindwa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I speak that you shall be preserved. Ina neno ya kwamba utalindwa. You will not be the only one preserved. Hautakuwa tu wewe utalindwa peke yako. But your business will be preserved. Biashara yako itawekwa. Your family will be preserved. Your children will be preserved. Everything that is connected to you will be preserved. Because you have honored the God of righteousness. God preserved Noah. He even preserved the wild animals. He preserved everything that he had appointed to preserve. While everything else was destroyed. If you listen to the language of people in Kenya today, and it is not just in Kenya, it's all over the world. They are saying that since COVID-19, the economies of the world has come down. Ni kubaya sana. Ni kubaya. Hata wewe unaona ni kubaya. And then we, children of light, have gotten so adopted to the world, we have started speaking like the world. Sisi watoto wa mwanga, tumeweza kufuatilia mitindo ya ulimwengu, na tunafanya kama ulimwengu. I bring a warning to you before you are destroyed with the world. Na leta hadharisha kwako kabla hujaribiwa na ulimwengu. The Bible says that even though we are in the world, yet we are the world. Ijapo Biblia inasema kwamba ijapokuwa tuko katika ulimwengu huu, sisi si wa ulimwengu huu. So when they cry the economy is bad. Kwa hivyo wanapolia kwamba uchumi hauko ni mbaya. The righteous will eat everything, lunch, breakfast and dinner. Wenye haki watakula breakfast, watakula lunch na watakula chakula. Siku hizi nakunywa ndufu ya kwa sababu sukari ni pesa nyingi. Utaacha tu kwa sababu ya afya yako mwenyewe, not because you cannot afford. God will take you through
through this season in the name of Jesus. Mungu atakupelekesha katika majira haya katika jina la Yesu. I didn't just come to make you feel good. Sikukuja tu kufanya uwe sawa. I'm talking to the one who will walk righteously with God. Naongea kuhusu yule ambaye atakayetembea sawa na Mungu. To the one who will tell God, preserve me in the day of trouble. Kwa yeye ambaye atamwambia Mungu nihifadhi katika nyakati za taabu. David said in Psalm 27, one thing I have asked, one thing that I desire. Daudi anatuambia katika Zaburi 27 ya kwamba kitu kimoja nimetamania. And that will I seek. Na kile ambacho nitakitafuta is that I may dwell in the house of the Lord. Ni kwamba nikakae katika nyumba ya Bwana. All the days of my life. Siku zote za maisha yangu. And behold his beauty in the temple. Na kuweza kujua uzuri wake katika. Because in the day of trouble. Maana katika siku ya taabu. In the day of trouble. Siku ya taabu. My God will preserve me. Mungu wangu atanihifadhi. My God will hide me. Mungu wangu atanificha. People will be crying out there. Watu watakuwa nalia huko nje. But I will be hidden in the tabernacle of the Lord. Lakini nitakuwa nimefichwa katika hekalu. I will be hidden in the house of the Lord. Nitakuwa nimefichwa katika nyumba ya Bwana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. There is a song I want you to say with me, Bwana nifiche. Nataka kuna nyimbo nataka tuimbe pamoja nami. Bwana nifiche. Mwambie Bwana tu akufiche. Just close your eyes and tell God, nifiche siku ya mabaya. Mwambie Bwana ya kwamba nifiche hemani mwako. Nifiche katika hemani mwako. Nifiche hemani mwako. Unificha, unificha. Unanificha Yesu. Adui atanipata. Adui hawezi kunipata mimi nimefichwa. Anakuja kwa mifano mingi. Anakuja kwa njia ya kukuvunja moyo. Anakuja kwa njia ya kukufanya ukataliwe. Anakuja kwa njia ya kukufungia milango ya baraka zako. Anakuja kwa njia ya kukufinyilia. Anakuja kwa njia ya kufanya ushindwe. Je, huyu Mungu sikia maombi yangu kweli? Ukitoka kwa magonjwa ni shida ya pesa na madeni kila mahali. Ukimaliza hiyo ni biashara inaharibika, unajaribu kuinua inaharibika. Adui akija kwa njia zote hizo. Unificha, unificha. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana utanificha. Adui hawezi kunipata mimi. Atanipata kama Yesu atanificha. Oh,
mzunguko wa changamoto na vita na mapigo. Ukitoka hapa limekuja lingine. Ukimaliza hili unadhani sasa amani itapatikana kidogo tu linakuja lingine. Leo Bwana anataka kukuficha. Simama kwa miguu yako. Simama kama ni wewe, sio kila mtu. Kama ni wewe nimetaja ya kwamba maisha yako yanazunguka tu. Ukidhani mlango umefunguka unasonga kidogo, unakutana na lingine. Ukikaa tena kidogo unakutana na lingine. Kila saa maisha yako haujawahi kupata amani ama kupata furaha kwa muda mrefu. Ni siku yako ya kukumbukwa na Mungu. Inua mikono yako juu na umwambie Bwana akufiche hemani mwake. Maana ni ahadi yake ya kwamba siku ya leo atakumbuka watu wake. Unificha, unificha. Unificha, unificha. Kwa wewe uliyesimama na kuinua mikono yako juu, ninakutangazia kutoka kwenye madhabahu ya Bwana ya kwamba kuanzia leo hakuna kuzunguka tena. Ya kwamba kuanzia leo jua la Bwana linang'aa juu yako. Ninakutangazia kufunguliwa kwako kutoka kwa mizunguko na mihangaiko ya dunia hii. Ninakutangazia wewe kuanzia sasa Roho wa Bwana akakutangulie, akuonyeshe wema katika ulimwengu wa walio hai. Na kutangazia wewe ya kwamba machozi utakayolia kuanzia dakika hii yageuzwe kuwa ni machozi ya furaha. Wewe uliyezunguka katika maisha ya kutamani ndoa yako, unazunguka, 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 ukitafuta nuru yako itang'aa upande gani. Na kutangazia kuanzia sahihi, waliokufunga wakuachilie, waliokufunga wakuachilie, waliokufunga wakuachilie, kwa sababu siku ya kukumbukwa kwako imekwisha kufika, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi. First Samuel chapter 1 verse 11. First Samuel chapter 1 verse 11. And she vowed a vow and say, O Lord of hosts, if thou will indeed look on the affliction of thy handmaid and remember me and not forget thy handmaid, but I will give unto thy handmaid a man child, a male child, then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall no razor come upon his head. Akaweka nadhiri akasema, e Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utatangulia teso la mchakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mchakazi wako na kunipa mimi mchakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapo
kumpa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Hallelujah. May the Lord bless his holy word. Wacha Bwana kabariki neno lake takatifu. This is a story of a woman called Hannah. Hii ni hadithi ya mwanamke ambaye anaitwa Hana. A woman who was in a marriage situation. Mwanamke ambaye alikuwa katika hali za ndoa. That she was married. Ya kwamba yeye alikuwa ameolewa. Sometimes I think and I feel and I do understand actually that their culture is very much like the African culture. Wakati mwingine huwa naihisi ama ninahisi kwamba hata ile utamaduni wao ni kama utamaduni wa Kiafrika. But the Bible says that Anna was barren. Lakini Biblia inasema kwamba yule Hana alikuwa yeye hakukuwa na zaa. She was not having children. Yeye alikuwa hawezi kupata watoto. And this became a wound in her heart. Ikakuwa kidonda katika moyoni mwake. Hannah had a co-wife. Yeye alikuwa na mwanamke mwenza wake. Called Penina. Ambaye alikuwa anaitwa Penina. And Penina would always mock Hannah because she had no children. Yeye Penina angemuidhaki huyo kwa sababu Hannah hakuwa na watoto. And always Hannah would be crying. Kila mara yu Hannah, kila wakati alikuwa analia. She was always wounded. Yeye kila mara alikuwa na kidonda. Because she did not have the fruit of the womb. Maana yeye hakukuwa na yale matunda ya umbo. But the Bible says that one time Hannah. Biblia inasema kwamba siku moja huyu Hannah. She went to the altar of akaenda katika madhabahu ya Bwana. And she made a covenant with God. Na akafanya akano na Mungu. And she said, God, akasema Mungu, if you remember me, ikiwa utanikumbuka, and bless me, na unibariki, with a son, na mwana, I will give him back to you. Huyo mtoto nitapeana kwako. And the Bible says that God, if you read the story, God heard the prayer of Hannah. Unapoendelea na hiyo historia, maandiki nasema kwamba Mungu akambariki Hannah na mtoto. And God blessed her with a son. Mungu akambariki na mtoto wa kijana. A son called Samuel. Jina lake ni Samuel. He became a great prophet in the nation of Israel. Yeye akakuwa nabii mkubwa katika taifa la Israeli. God remembered Hannah. Mungu akamkumbuka Hannah. So you see, one of the characteristics of God is that he is a God who remembers. Kwa hivyo tabia moja wapo ya Mungu ni kwamba ni Mungu anayekumbuka. God does not have the disease of forgetting. Yeye Mungu hana yale magonjwa au ile ugonjwa wa kusahau. So God remembered Hannah. Mungu akamkumbuka Hannah. And blessed her with a son. Na akambariki na kijana. I am talking to somebody here. Ninaongelea kwa mtu hapa. Who is experiencing barrenness. Ambaye yeye anahisi ule kosa. Utasa. And when I talk barrenness. Napo I'm not just talking not having babies. Siongelee tu kukosa kupata watoto. Barrenness is of many times. Unajua utasa huko na aina nyingi. There are people who work. Kuna watu ambao wanafanya kazi. There are people who are in offices. Kuna watu ambao katika maofisi. There are people who are in business. Kuna watu ambao katika biashara. But they have never enjoyed the fruit of that business. Lakini hawajasherekea matunda ya hiyo biashara. They have nothing to show as a result of working somewhere for many years. Hawana chochote cha kuonyesha vile chizi wamefanya kazi miaka mingi. I have seen people who go on retire. Nimeona watu ambao wanaenda katika ustaafu. And when they retire, they get sick, depression, ulcers, and all those kinds of diseases. Wanapostaafu wakienda nyumbani wanakuwa na ugonjwa wa saratani na ugonjwa tofauti. God bless you, Pastor Matthew. Amen. Yes. Yes. I'm talking about barrenness. Ninaongea kuhusu utasa. Many people are not where they were meant to be. Watu wengi hawako mahali ambapo wanastahili wawe. Look at me and listen to me. Hebu nitazame na unisikize. Many people. Watu wengi are not where hawako mahali they were meant to be. Ambapo wanastahili wawe. Something is barren somewhere. Kuna kitu ambacho kimefanya utasa mahali. Something is not bearing fruit somewhere. Kuna kitu ambacho kitoi matunda mahali. Can you hear me? Unaweza kunisikia? Many people. Watu wengi think they are okay. Wanafikiria kwamba wako sawa. But they are not okay. Lakini hawako sawa. Let me give you a testimony. Wacha ni ushuhuda.
I've only given this testimony to Pastor Edward because we prayed together. Ushuhuda huu tu nimempa mchungaji Edward kwa sababu huwa tunaomba pamoja. I thought I was okay. Nilifikiria kwamba niko sawa. But I was not okay. Lakini sikuwa niko sawa. I thought I was where God wants me to be. Nilifikiria kwamba niko mahali ambapo Mungu alikuwa anataka niwe. But that's not the case. Lakini hiyo sio hiyo. I thought I was comfortable. Nilifikiria kwamba mimi niko sawa. And that now I can do ministry at the level where I am and wait for Jesus. Ya kwamba naweza kufanya huduma katika kile kiwango ama viwango ambao nipo nikimngojea Kristo. But something happened to me. Lakini kuna kitu kilifanyika. Some time back. Majira uko nyuma. I began to have a very strong desire. Nilianza kuwa na ile tumanio kubwa sana. To serve God in other dimensions. Kumtumikia Mungu katika viwango vingine vya juu. I began to feel inadequate. Kaanza kuhisi ya kwamba nina ule uchata ama ukosefu. And I began to feel that I have not reached where I thought I had reached. Na nikaanza kuhisi ya kwamba sijafika pale mahali ambapo nastahili nifike. And so I began to pray. Nikaona nimeanza kuomba. For the will of God over my life. Kwa ajili ya mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu. And last week, but one, when we went to Tanzania. Na ile chuma lililopita lile lingine uliposafiri kwenda Tanzania. When we got to Tanzania. Lipofika kule Tanzania. And I know the devil and monitoring spirits are listening to this. Najua ya kwamba shetani na zile pepo roho za kumonitor pia zinasikiza hii. But I am so protected, you cannot reach me. Lakini mimi nimelindwa. If you haven't destroyed me by now, you will never reach me. Kama haujaai ama hukuweza kuniharibu, hivi hauwezi kunifikilia. You have tried for many years and you have failed. Umejaribu kwa miaka lakini umeshindwa. Whoever I was, the spirit talking to has had. Let me continue with my testimony. Wacha mimi niendelee na ushuhuda wote. When we got to Tanzania. Lipoenda kule Tanzania. We found Pastor Madaha. Lipata yule mchungaji Madaha. She had given up on ministry and on life. Yeye alikuwa amechoka na maisha yake. She said she just wanted to die and join her husband who died many years ago. Yeye alifika mahali nimeamua tu nikakufe nikamfuata bwanangu ambaye alikuwa shakufa. While I was sitting where the pastors were seated at the jukwaa, somewhere there is a small jukwaa where when I was sitting there. Nilipokuwa nimekaa ile jukwaa mahali ambapo wachungaji walikuwa wamekaa niko hapo. I looked down at Pastor Madaha's church. Niliangalia pale chini katika ile kanisa la mchungaji Madaha. The church had been eaten by mchwa, it was almost falling. Kanisa lilikuwa limeliwa na mchwa na hata lilikuwa katika hatari ya kuanguka. Any time a strong wind blows, the church would have fallen. Kila wakati pengine pepo ingekuja mkali, ile kanisa lingeanguka. And when I saw that, nilipoangalia nikaona hiyo. Immediately the spirit of God spoke to me. Punda tu roho Bwana akanizungumzia. And said, "Do you see how the wood has been eaten by me?" Akaniambia kwamba unaona chinzi ile mbao zimeliwa na ule mchwa. That is how the life of that woman of God is. Hivyo ndivyo maisha ya huyu mtu wa Mungu yalivyo. Inside her she has been eaten so much. Ndani yake alikuwa ameliwa sana. It's just a matter of time she just drops. And when this church falls, the name of Christ will be laughed at. Jina la Kristo litachekelewa. I am an action oriented person, my children know me. Mimi ni mama mwenye kutenda kazi, mtoto wangu ananijua. I call immediately when the crusade is going on. I couldn't wait. I called Pastor Madaha's son and I said, "Can you call a fundi right now?" Akaambia ita fundi sasa. And then I said, "Can you approximate for me, tell me the budget ya kurudisha hizo mbao zote na uniambie budget
ya kupaka kanisa rangi tena na kuweka simiti kule ambako kulikuwa kumebomoka huku chini. And the boy said, yes, mama, Mungu akubariki. And then I didn't want to tell Apostle before I take that step because I was afraid anaweza kataa, baba yenyu mnamjua. On that day, siku hiyo, my salary ilikuwa imeingia kwa account. And I said, I will use my salary to do that work. I rushed now to go and tell Apostle. I have to have already talked to the fundis. Mana akikata, nitamwambia nishaongea na mafundi uwezi kata. Pesa ninatumia, ninatoa kwa account yangu sikuombi. So please, I went. Nikaenda. Hiyo ndiyo njia moja ya kusurvive na ndovu. I went to him and I said, I humbled myself. Kanyenyekea mimi mwenyewe. Yes. I call him Da. Da is not daddy. No, he's not my father. No, I don't sleep with my father. Yeah, yeah, see, baba yake, I'm with da daddy. Is, da is short for darling. Yeah, hiyo da ni ile ufupi wa kipenzi chake. Yeah, so I said, please, I have seen the way the church is, and the Spirit of God just spoke to me. Ameniambia ya kwamba, hivyo kanisa hiko, ndivyo maisha ya Pastor Madaha yako, na tukirekebisha, tutakuwa tumeleta utukufu kwa jina la Bwana, na tayari nimeita fundi, na anapiga budget sahihi, na anakuja. Ndiyo asikatae. And then he told me, akaniambia, hayo maneno unaongea. Ndiyo hayo maneno ninaongea hapa na chairman. Sasa, tukisema tupake rangi vile unafikiria, haitasaidia. Maana mchwa bado utakula from inside. Tutajenga kanisa lingine mahali pale akanionyesha. The following day, we went to the bank. Akaenda kwa benki. In Tanzania, my friends, I am a millionaire. No, I am a billionaire. And all of you are millionaires. Kule Tanzania kule unakuwa mabilionea huko. Tulienda tukabadilisha pesa mpakani. Kina Kevo hawa. Mam, nataka kununua, nakunulia soda. Kevu anasema, wakati wa sadaka, Kevu ana make sure nimeona sadaka yake. Ananiambia, mam, nimetorea Mungu 2000. Akaona siku moja, nimetoa 10,000, akaniambia, umetoa 10, na mimi natoa 5. Kumbe, hiyo 2000, I think, ni kama... Eh? Ni mia? Ni kama 70 bob hivi, kitu kama hicho. Lakini sikutaka kuvunja kijana wangu moyo. Nikamwambia tutolee Mungu pesa kubwa kubwa, huko ni matajiri. Vijana wangu nilienda nao, naona tusichana toa Tanzania na unajua vile ni turembo na ni tunyenyekevu. Eh? Naona tunapitia hapo mbele ya vijana wangu. Nikimbia. Kwanza niko. Wakiinama mbele ya niko. Nikimbia. Shikamoo mtumishi. Niko anajisahau na yeye anawainamia pia. Marahaba. Praise the Lord. Amen. I'm on my testimony part. But naendelea ushuhuda wangu. So I gave my all. Kwa hivyo nikatoa chote nilichokuwa nacho. I left nothing in my account. Nikaacha account yangu ikiwa haina kitu. And I said, God, nikasema Mungu, you will know how we will survive this month. Wewe utajua vile tutakavyoishi mwezi huu. Since we came back from Tanzania. Tangia tulipotoka kule Tanzania. There are things. Kuna vitu. I had lost. Ambapo nilikuwa nimepoteza. And I did not know. Na sikuwa najua. Praise the Lord. Amen. There are connections. Kuna zile miunganiko. I had lost. Ambao nilikuwa nimepoteza. And I did not know. Lakini sikuwa najua. The whole of this week. Juma hili lote. Up until last night. Paka usiku wa kuamkia leo. Is my season to be remembered. Ni majira yangu ya kukumbukwa. As I speak to you now. Ninapozungumza nanyi sasa. I have people who have told me. Ina watu ambao wameniambia. Organize conference ya wamama haraka. Tunakuja and we will cater for everything. Wow. So conference ya wamama, Pastor Edith, we have another conference this November. Kwa hivyo tuko before na... we go to Nairobi. Kapla we have kuna. A conference. I'll be meeting with all the ladies in the house. Praise the Lord. Na... Amen. Praise the Lord. Amen.
I have another one that called me on Thursday. Said, Pastor Eunice, your conference for next year, we are coming. And immediately after the conference, we will pay for you a holiday in Australia for 10 days. Yani siku ubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yani ndovu akienda, alisema yeye ni microphone inampeleka. Mwanangu mimi napelekwa na hii favor. Yani mwanangu ndovu akingangana na Michael, praise God, kitambaa jasho kungangana na roho toka mapepo za wazungu na vile ni mbaya. Mwanangu mimi niko holiday, ni sauna, masaji mwanangu. Nikigeuka hivi nika juice. God Mungu has remembered me. Amenikumbuka. There are things I did not have and I did not know that I don't have. I thought I was okay. But God has shown me another dimension that I never thought I would reach there. Praise the Lord. Amen. Unaweza kuwa umepoteza kitu na hata ujui kama umepoteza. Unaweza kuwa unafikiria uko sawa lakini hauko sawa. Katika majira haya ya kukumbukwa, muambie Mungu ya kwamba chochote nilichopoteza, Bwana ninaomba kinipate saa hii. Kwa majira haya katika jina la Yesu Kristo. Kijana mmoja anaitwa Yusufu, walipokuwa gerezani kule, akawa ana translate ndoto za watu. Watu wakiota wanamwambia ndoto, wana interpret. Si kama mwingine tulikuwa na yapa kwa hii church. Noah. Niliwahi mwambia ndoto, nikamwambia vile nimeota, nikamwambia nimeota Noah, nikamwambia hiyo ndoto ikafika mwisho, nikamwambia imeisha hivyo. Na pale ilikuwa inaishia kwa suspense. Yani Noah mwenyewe alichukua hiyo ndoto akaniendelezea, akaniambia sasa mama hapo ilipoishia sio hapo, uliendelea na hiyo safari. Na ulipofika nikakutana na hiyo, nikasikia iendi vizuri. Nikamuuliza Noah, unawezaje nimalizia ndoto yangu? So Daudi alikuwa na interpret ndoto. Na katika kutranslate ndoto ya mmoja ambaye alikuwa ni cup bearer kwa prime minister ama kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akatranslate akamwambia baada ya siku tatu utaachiliwa. Hivi unaenda kuachiliwa, wewe utatoka na ukienda usitusahau. Lakini yule cup bearer alienda na akamsahau. Kwa sababu Mungu hawezi kusahau, lakini mwanadamu ni wa kusahau. Mwanadamu ni wa nini? Mwanadamu akaenda akasahau kwamba kuna mtu alimsaidia mahali akatoka jela. Kuna mtu alimtranslatea ndoto akamtia moyo. Lakini siku situation ikajitokeza ya kwamba kilichokuwa ndani ya Yusufu lazima kitajwe. Na hapo Biblia inasema yule cup bearer akakumbuka. Na akamwambia Yusufu, akamwambia mfalme, tulikuwa na kijana mmoja gerezani, tulikuwa tumefungiwa na yeye. Huyo anaweza akakusaidia kwa sababu ya kipawa chake. Tuko katika majira ya kukumbukwa. Waliokusahau ambao walikuwa ni destiny helpers wako, wakukumbuke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako, sema ni majira ya kukumbukwa. Wengine wamesahaulika mpaka watu walikopa pesa yako na wakaenda nayo wakajisahaulisha, wakajifanya wakumbuki. Ninakutangazia kuanzia saa hii, wiki hii, wakutafute, wakukumbuke, uje na ushuhuda. Wengine walifanya kazi, hawakulipwa kwenye hizo kazi. Kazi zao wakalipwa, jasho lao likapotea bure. Leo ninatangaza, mahali popote ulinyang'anywa haki yako, mahali popote jasho lako lilipotelea, wasiwe na amani mpaka wakukumbuke. Haleluya. Unikumbuke Yesu. Sema Yesu nikumbuke. Unikumbuke.
naamini ni majira ya kukumbukwa. Pigia Yesu makofi, mwambie asante Bwana. Leo asubuhi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asubuhi ya leo nakwambia ukweli wa Mungu. Nimeenda kuamka nikawasha simu yangu. Huwa nikiamka my routine kwanza ni mpenzi wangu wa kwanza ambaye ni Mungu Baba. Namwambia asante Bwana, umeniamsha. Nimelala usiku nikiwa nimejisahau. Anything could have happened to me. But you protected me, Lord, I thank you. Umenipatia pumzi ya uhai. Kuna wengi wamelala na hawakuamka, ila mimi nimeamka Baba. Ninasema ni asante. Baada ya hapo, Bwana asifiwe. Nachukua simu yangu nione wale walikuwa kwa mtandao, wale waliposti vitu za ujinga ujinga, ama wale wamenitia moyo. Naangalia kidogo tu, siangaliangi sana. Katika kuangalia simu yangu asubuhi ya leo, nimepata one of my spiritual daughters amenitumia mpesa ya shilingi 10,000. Akaniandikia message akaniambia, mama, umeniombea sana. Nimehisi katika moyo wangu kwa sababu Mungu amenikumbuka, na mimi nifurahie pamoja na wewe mama yangu. Na mimi nikafurahi, nikaruka kwa kitanda chwa, nikaoga na maji baridi kwa sababu ya kufurahi. Tio nikuje sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwandikia message nikamwambia, my daughter, may the grace you have honored work for you. Watu wangapi hata wanakumbukanga mchungaji wao hapa? Wangapi? Bwana asifiwe. Hata tuseme hata si mimi, labda mimi hata si kabila yenu, hata mchungaji wa kwenyu wa bara basi. Ukamwambia mchungaji wa bara, umenikumbuka. Siku zote unaniombea, Mungu alinikumbuka. Na nikiwa huku mjini, uendelee kuniombea kazi yangu ifanikiwe. Mchungaji kunywa soda 200. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakumbukanga mwalimu yule alikusomesha? Mame mimomu. Kukiitwa watu ambao wamejua kusoma, hata wewe unaweza simama kati yao. Yani amewahi hata tafuta huyo mwalimu mwenye alimsomesha, amwambie, ulinisomesha mwalimu wangu. Kwa sababu yangu ulitaabika kurauka asubuhi kunisomesha, kunywa soda 500. Na tukiimba unikumbuke, niona unikumbuke Bwana, mpaka unasema haraka, ndio unaiweka mkazo, ndio Mungu akiwa mbinguni asije akapitwa ni neno lile unasema. Unajua unaweza kuwa una kitu kwa mdomo ukisema unikumbuke, kana anasema unikumbuke. Hata kamera, na niliwaambia mwekange sura nzuri juu hii kamera inakuchukua na unaonekana mbali. Unikumbuke Bwana, yani ni yeye, si bwana mwingine, asije akafikiria ni bwana. Bwana hiyo. Nyinyi, mara ya mwisho ulikumbuka mzazi wako ni lini? Mara nyingi sana nilikuwa baba yangu akinipigia simu, na kama niko kwa mkutano ama niko mahali, napiga namwambia, baba, niko kwa mkutano, nitakupigia. Saa ingine by the time ninamaliza mkutano inakuwa ni usiku sana, sitampigia. Mara nyingi nilipita Embu nikienda Meru kwa mikutano ya kina mama, nikienda Kenya Methodist University kule nilikuwa nikisomea, nikifika Embu nampigia namwambia, dadi, ninapita, ninaenda Embu, ninaenda Meru, ninatakikana huko haraka sana, ama ninaenda na Nyuki. Ananiambia, ni sawa mwanangu, pita, enda na baraka za Yesu. Leo hii natamani tamani
Watu wengi wanakosea kwa sababu mtu ambaye amewahi kukusaidia, mtu ambaye amewahi kukushika mkono mahali, siku ukitoka kwake unatoka na ushuhuda mbaya. Haukumbuki mazuri yale umewahi kufanyiwa. Ni watu wangapi wamewahi kupigwa vita na watu wamesaidia? Ukiangalia maadui wengi sana ambao uko nao, ni watu wamewahi kukula kwa sahani yako. Ni watu umewahi kuwasaidia. Watu umewahi kushika mkono. Waliokuwa wanasema Yesu asurubiwe, miongoni mwao ilikuwa watu Yesu alikuwa ameponya. Miongoni mwao ilikuwa watu walikuwa wameona akitenda miujiza. Ama kwa kweli adui yako ni yule wa nyumbani kwako. Na mtu akumbukangi amewahi saidiwa. Ndio maana mimi mtu akija kuniambia ubaya wa mtu, Pastor Matthew, nitamuuliza, hakuna nzuri lolote amewahi kukufanyia? Kwanza wanawake wakiachana na mabwana, hata kama ulipigwa, hakuna kazuri. Ni shetani, shetani ya mwanaume, shetani kuro umbwa. Shetani ya mwanaume ilikuzalisha ikiwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwaita wote wawili ndio unakuja unafanya nini? Nasikia kumbe shetani ilioa shetani na wakazaa tu shetani tu wa kike na tu wa kiume. Umbwa ilioa nini? Umewahi kusikia umbwa imeoa ng'ombe? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mema umewahi fanyiwa. Kitu kingine ambacho kimefunga kukumbukwa kwako ama kufunguliwa kwako ni kwa sababu hata kama ulitoka na aibu, walikutukana, walikurarulia mavazi, wakakuaibisha sana, lakini haukumbuki kitu kizuri ambacho kabla ya huko kurarulia kimewahi fanyika. Naomba Mungu arudishe moyo wako huko, maana ni baada ya kukumbuka kitu kizuri utaweza kusema hata Hana anaweza akamshukuru Penina, kwa sababu kama Penina asingemsukuma ukutani, asingeenda kulilia kwa madhabahu na Mungu asingemuona hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huo ugonjwa ulikuja, lakini katika huo ugonjwa nilimuona Mungu, maana ndio wakati ambao maisha yangu ya kiroho yalipanda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati nilimkumbuka Mungu kama wana wa Israeli. Ni kweli maadui walinizunguka, maadui walitaka kuniangamiza, lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati huo waliponizunguka, it is when I discovered the power of God to protect me. Praise the Lord. Kuna mwimbaji mmoja rafiki yangu anaitwa Shiro wa GP. Shiro wa GP ameimba wimbo wa Kikuyu ambao unasema Mungu anaweza akasababisha miguu yako ikanyange mahali haunge kanyanga peke yako. Unajua kuna mahali ukienda mpaka useme usindikizwe. Eh? Mahali mpaka useme at least muende mkiwa wawili muwekane nguvu. Mungu anaweza sababisha miguu yako ikanyage mahali haunge kanyaga peke yako. Praise the Lord. Mungu anaweza sababisha walio kuchukia wakupende na waone wewe ni markia kwao ama mfalme kati yao. Huyo ni Mungu. Mungu anaweza kusababisha kule ulifukuzwa. Praise the Lord. Wewe ukatumwa kule ulifukuzwa, unaweza enda? Uwezi enda kule ulifukuzwa? Eh, naona hivi. Uwezi. Mungu anaweza kusababisha. Wewe unaitwa nani? Hebu taja jina lako. Eh? Veronica. Mungu anaweza sababisha kule ulifukuzwa huko, huko walikufukuza, uende na kabla hujafika kwa gate wakuje wakiimba ungiona kinyete goko mudhenyo yone munene. Yani wewe ndio mgeni wa heshima na neno lako likaleta uzima kwa vile vilikuwa vimekufa. Amen.
God can do? Ni nini Mungu hawezi kufanya? What can God do? What can't you do? What can't you do, Jesus? Creator of the universe, what can't you do? What can't you do, Jesus? You are able, great and mighty God. You are able, Jesus. You are able, great and mighty God. You are able. About a God who remembers. Nimeongelea kuhusu Mungu ambaye hukumbuka. But I have also challenged you to remember. Pia nimewatia changamoto ya kwamba mkakumbuke. In the Old Testament, God gave the Ten Commandments. Katika kano la kale, Mungu alipeana zile amri kumi. And he told them to honor the Sabbath and to obey it. Na akaambia kwamba wakaweze kuheshimu sapato na pia waitii. And to set it aside as a day to honor God. Na pia waiweke waitenge kama ni siku ya kumheshimu Mungu. When Jesus was about to leave this earth. Wakati Yesu Kristo alikuwa ko tayari kutoka ulimwengu. He sat with his disciples. Alikaa pamoja na wanafunzi wake. And they had what is called the Lord's Supper. Na wakawa na ile karamu ya mwisho. He gave a symbol of his blood that would be poured out for many and his body. Akapeana mfano ya kwamba damu yake itaweza kumwakika kwa ajili ya mwili wake. And he said this is a covenant. Akasema kwamba hii ni agano. A living covenant. Agano ambalo la uhai. And he said do this in remembrance of me. Na akamwambia kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Jesus wants you to remember. Yesu anataka ukumbuke. He wants you to remember the day he saved you. Anataka ukumbuke ile siku alikuokoa. He wants you to remember the day he healed you. Anataka ukumbuke ile siku alikuponya. He wants you to remember and testify of his goodness in your life. Anataka ukumbuke na ukashuhudie mema katika maisha yako. It is sin to forget where you have come from. Ni dhambi sana kusahau mahali ambapo ulitoka. It is a sin. Ni dhambi to forget. Kusahau where you have come from. Mahali ambapo umetoka. I heard that someone said. Nilisikia mtu mmoja akisema. I am so blessed. Ya kwamba mimi nimebarikiwa sana. I am past the level of fasting. Ya kwamba nimefita vile viwango vya kufunga. Let the poor people fast. Wacha wale maskini. I have passed the level. Mimi nimepita kile kiwango. May God have mercy on you. Wacha Mungu awe na rehemu huruma na wewe. My friends, I have seen rich people. Rafiki zangu nimeona watu matajiri. I visited a home in Nigeria. Niliweza kutembelea boma fulani kule Nigeria. I never knew it was somebody's house until I had left the place. Sikujua ya kwamba ni nyumba ya mtu paka nilipotoka nje. I thought it was a hotel. Nilifikiria kwamba ni hoteli. The vehicles in the parking, and not just vehicles, even a private jet in the parking. Ile magari ya fahari ambayo ilikuwa katika parking ya magari, hata si magari tu, hata kulikuwa na ndege. And somebody buys a motorcycle. Na mtu ananunua tu pikipiki. And says I have passed the level of fasting. Anasema kwamba mimi nimepita kile kiwango cha kufunga. God have mercy. Mungu atuhurumie. May I never reach that level. If there is a level where I will stop seeking God, may I never reach there. May I die before I reach there. Kama kuna kiwango ambacho mimi nitamsahau Mungu, ai Mungu anichukue, sitaki nifike kile kiwango. If there is a level I will look down on people because I am blessed, may God take me before that day comes. Kama kuna viwango ambao nitafika maali niangalie watu kana kwamba hafai, wacha Mungu aniondoe. Because I am called for those people. Maana mimi nimeitwa kwa ajili ya watu hao. I tell people I am a pastor. Niambia kwamba mimi ni mchungaji. I am a pastor of the prostitutes. Mimi ni mchungaji wale kahaba. I am a pastor of the criminals. Mchungaji wale wakora wale. I am a pastor of the drug addicts. Mimi ni mchungaji wale ambao wameshikwa na tawa za kulevya. I am a pastor of sinners. Mimi ni mchungaji wale wenye dhambi. So if you're here and you are righteous. Kama uko hapa wewe ni mwenye haki. I'm not your pastor. Mimi si mchungaji wako. Mimi. I am in a garage. Rage. So if you are not, your vehicle is perfect.
Kwa hivyo gari yako kama iko sawa haina chochote. It belongs to the showroom. Hiyo lazima iende kule kwa showroom kule. Lakini sisi wenye dhambi ambao tumesamehewa. Tuko na nafasi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, aliyesamehewa, whom is forgiven much loves more. Yule amesamehewa makubwa ndiye anajua value ya msamaha. Lakini kama hujawahi kosea, ukaachwa na Mungu huwezi kuelewa maana ya msamaha. Hata ukisamehewa ni kawaida. Umewahi ona watoto wakikosea kile nani samehe? I'm sorry. Inafikanga mahali hiyo msamaha inakosa maana. Lakini yule amekosea, akachujwa mbali na Mungu, akapambana Mungu akamtafuta, huyo mtu huelewa maana ya msamaha. Praise the Lord. Wanaoelewa maana ya msamaha ndani ya nyumba, Bwana asifiwe. Waliosamehewa, Bwana asifiwe. Narudisha sifa kwa Mwokozi, nimesamehewa. Haleluya. Narudisha sifa kwa Mwokozi, nimesamehewa. Haleluya. Narudisha sifa kwa Mwokozi, nimesamehewa. Waliosamehewa wasimame tucheze kama umesamehewa. Haleluya. Wale hawakuwa na dhambi wabaki. Kwa Mwokozi nimesamehewa. Haleluya. Narudisha sifa kwa Mwokozi, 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 makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba tuko katika majira ya kukumbukwa. And I have told you that I have already entered in my season. Silver and gold have I not, but what I have I give to you. Kile ambacho niko nacho nitawapatia. In the name of Jesus. Tika china la Yesu. Kumbukwe. In the name of Jesus. Tika china la Yesu. Be remembered. Ukumbukwe. Be remembered by kings. Ukumbukwe na mfalme. Be remembered by divine helpers that you met along the way. Wakutane na wale wasaidizi wa kiungu ambao utakutana nao njiani. Be remembered by people who are supposed to elevate you to your next level. Ukakumbuke na wale watu ambao wamepangwa kuinua katika kiwango kingine cha juu. Your favor. Kibali chako. Which was taken away. Ambako kilinyang'anywa ama kilichukuliwa. Your favor. It is favor which causes doors to open before you. Ni kibali ambacho kinasababisha milango ifunguliwe mbele yako. Kuna watu kibali chao kilichukuliwa. Mahali ulikuwa unapenya, saa hii uwezi kupenya. Mahali ulikuwa unakaribishwa vizuri, saa hii haufiki. I want to pray for you. Taka nikaweze kukuombea. Just come forward. Njoo tu hapa mbele. Your favor must be restored. Kibali chako lazima kiregeshwe. In the name of Jesus. Tika china la Yesu. Your favor will be restored today. Kibali chako kitaregeshwa leo. Kuna watu walikuwa kazini na kazi ikaisha hivi hivi tu pasipo maelezo. Kuna kibali kilipotea mahali. Na shetani ndiye mwizi wa vibali za watu. Kuna mahusiano yalikuwa mazuri. Hivi sasa mahusiano hayo yalivunjika na yakafika mwisho.
your favor must be returned. Kibali chako lazima kirejeshwe katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Every door that was closed will be opened today in the name of Jesus. Kila mlango ambao ulikuwa umefungwa utafunguliwa leo katika jina la Yesu. You will experience divine help in the name of Jesus. Utaweza kuhisi usaidizi wa kiungu katika jina la Yesu. Ele bayanda rabozea. Rezika na mazete rianda la boshete riareza. Riza rabashende lelezitus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have come forward, not to me, but to Jesus. Umekuja tu mbele, si kutana nami, lakini kutana na Yesu. The one who reigns on this altar. Yeye ambaye anayetawala katika madhabahu haya. And today Jesus is asking you. Na leo Yesu anakuuliza. What do you want? What do you want? Unataka nini? Speak to him, respond to him. Nena naye, nena naye. Jesus is asking, what do you want? Yesu anakuuliza wewe unataka nini? Respond to him. Hebu mjibu huyu Yesu. The entire church, raise up your hand. Kanisa lote nzima kule nyuma tuinue mikono yetu. You can also speak to Jesus. Unaweza pia kumwambia Yesu kunena naye. If there is anybody sick in the house today, please come forward. Kama kuna wewe ndani ya nyumba leo ni mgonjwa, njoo hapa mbele. The grace to heal is here. Neema ya uponyaji kwa hapa. If you are sick, come forward. Kama wewe ni mgonjwa, njoo mbele. Kwani ni jambo Pilo, yeye asilo liweza kwani, mari ni jambo. Wengine walifungiwa njia zao.
wengine milango yao ilifungwa kitambo. Wanazunguka, wanahangaika mchana na usiku. Hawakuja kwa mwanadamu yeyote Bwana, wamekimbilia kwako. Hakuna aliyekuja kwako Bwana akafukuzwa. Hakuna aliyekuja kwako akatupwa. Wamepaza sauti zao mbele yako. Na hata wale ambao hawakuweza kupaza sauti, wewe unasikia kilio cha mioyo yao. Nimewaambia ya kwamba wewe ni Mungu unayekumbuka, kama vile ulivyonituma asubuhi ya leo. Nimewaambia kwamba wakati wa kukumbukwa kwao ni leo Bwana, kama vile ambavyo umenikumbuka Masia. Nami ninaomba kwa ajili ya hawa walioweka imani na matumaini yao kwako, wakumbuke Yesu, wakumbuke Yesu, wakumbuke Yesu, wakumbuke Masia, wakumbuke Rabi. Inua mikono yako mbele za Bwana. Tayari Mungu na Roho wa Bwana anafanya kazi katika moyo wako. Bwana anakukumbusha hali hizo ulizopitia, na leo Mungu anakukumbuka. Utaona mwenyewe kwa macho yako. Leo Mungu anakuweka huru toka kwa kile ambacho kilikuwa kimekuzuia. Kwenye mikono hiyo Mungu anaachilia uhuru wako, anaachilia neema. Tulia tu mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana. Roho wa Bwana anatembea, naye anafanya kazi. Anatembea, anaguza maisha yako. Unakumbukwa. Kuna mtu unakumbukwa. Unakumbukwa mama. Unakumbukwa kijana. Unakumbukwa mzee. Umelia muda mrefu. Leo unakumbukwa. Unakumbukwa wewe. Unakumbukwa wewe. Unakumbukwa na Mungu. Vitabu vilivyoandikwa habari zako mbinguni zinafunguliwa. Umeteswa, umeonewa, umenyanyaswa. Hawatakuona tena. Hawatakuona tena. Watakutafuta lakini hawatakuona. Leo unafichwa mikononi mwa Bwana. Wanaokutesa hata mwenyewe utaangalia na hautawaona. Utauliza wamepotelea wapi. Leo unakumbukwa. Leo unakumbukwa. Unakumbukwa kwa jina la Yesu. Neema ya kukumbukwa imeachiliwa. Utasikia kububujikwa kwenye moyo wako. Kuna kamba zinakatika, kuna laana zinatoweka, kuna nguvu zinaharibiwa. Unakumbukwa wewe, unakumbukwa. Waliokufunga na wakakutupa katika kaburi la sahau, na funguo walizotumia wakazitupa ziwaionekana, Yesu anakunyanyua kutoka kwenye shimo hilo. Unawekwa huru katika jina la Yesu. Neema ya Yesu hiyo juu yako. Neema ya Yesu hiyo juu yako. Mamlaka ya Mungu juu yako. Mungu anakuondoa mahali ulipo na anakuweka mahali unastahili kuwa. Hapo sio mahali pako. Unaondolewa mahali pa aibu. Unaondolewa mahali pa aibu. Unaondolewa kwenye aibu leo. Unaondolewa. Kuna mama unaondolewa mahali pa aibu. Yani ukikula ni lazima uwe umepata aibu ya kuomba. Umekuwa bega, utaomba, unanyenyekea. Inabidi uongee vizuri ndio upate. Lakini leo Mungu anakubadilishia historia. Kuna mtu anafunguliwa hapa. Kuna mtu anawekwa huru. Kuna mtu anakumbukwa leo katika jina la Yesu. Kule milango ilifungwa, inafunguliwa kutoka juu mbinguni katika jina la Yesu. Neema ya Yesu hiyo. Neema ya Yesu hiyo.
Neema ya Yesu hiyo. Machozi unayolia ambayo umelia imetosha, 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 imetosha. Umelia sana wewe, imetosha, imetosha. Na kuombea faraja ya moyo wako, na kuombea faraja ya moyo. Inua mikono yako, jiachilie mbele za Bwana. Wacha Roho wa Bwana amalize kazi yake. Yeah.
vijana hapa mbele hukutokea, lakini wewe kijana ulipoteza pesa yako wakati fulani, ukatafuta hiyo pesa na hukuipata, na baada ya kukosa hiyo pesa ukaendelea na maisha kama kawaida, lakini kuanzia hapo mambo yako yalibadilika. Kile kiwango ulikuwa umefika kwa kufanya biashara kilishuka chini. Hukujua ni kwa nini. Wewe unafikiria tu ni kwa sababu uchumi vile ulivyo, watu hawanunui. Uko nyuma. Kama ni wewe, songea mbele. Uliwahi kupoteza pesa fulani, na baada ya pesa kupotea, breakthrough yako ya mapato ikashuka chini sana. Wale ambao mmekuja mbele pamoja na wale ambao mko nyuma, inua mikono yako mbele za Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakutangazia, pokea kibali chako. Kama vile Mungu amenipa kibali na kama vile Mungu amenikumbuka katika majira haya, natangaza pia kwako wewe, majira yako ya kukumbukwa yaanzie sasa katika jina la Yesu. Kila mahali palipofungwa pafungue sasa katika jina la Yesu. Mahali ulikuwa haujakubalika, nenda ukakubalike katika jina la Yesu. Mambo uliokuwa umejaribu yakishindikana, nenda ujaribu tena, sasa utaweza katika jina la Yesu. Biashara zilizokuwa zimefungiwa, natangaza kibali cha kufunguliwa tena katika jina la Yesu. Katika majira haya ya kukumbukwa, natangazia kila mshirika wa kanisa hili, kila ambaye yuko connected na neema iliyo juu ya baba yetu Apostolic Bishop Fred, iliyo juu yangu mimi, kila aliyeunganika na neema hii, na kutangazia majira mapya katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukabarikiwe. Nenda ukaonekaniwe na Mungu. Kibali cha ajabu kifuatane na wewe. Kazi za mikono yako zibarikiwe. Miunganiko ya kiungu ipatikane katika jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba tu uinamize kichwa chako, umwambie Mungu asante. Umekumbukwa mbele za Bwana, umwambie Bwana asante. Mshukuru Bwana, kilio si sehemu yako tena, mbingu zimekukumbuka. Mwambie Bwana asante. Mpe Bwana sifa. Mpe Bwana shukurani kwa kile ametenda mchana wa leo. Mwambie ni asante. Ni asante Mfalme. Pokea utukufu wote na sifa la Yesu. Twamuombea neema. Twamuombea kibali. Twamuombea nguvu mpya. Twamuombea ulinzi wa mbinguni. Baba, kwa jina la Yesu, tawala maisha yake. Bariki, mtende mema. Kwa jina la Yesu Kristo,
Nimeomba kanisa la Kristo tuseme amen. Sema amen. Jamani, kama umebarikiwa weka mikono yako miwili, mpe Kristo sadaka ya makofi. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Shangwe na vigelegele. Jamani, tumekumbukwa mbele za Bwana. Kama unaamini sema amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia moyo wangu umejaa furaha. Kwa maana siku ya leo tumekumbukwa wengi.